Ndiyo sasa, ndiyo sasa. Team Kenya, Team Kenya, Team Kenya. Inini ni kasi baraka. Sikitu kila kitu Team Kenya. Ndiyo towel, Team Kenya. Begi, Team Kenya. Viatu, Team Kenya. Hata pia slippers ziko, Team Kenya pia. Ndiyo. Ndiyo hapo, Team Kenya, original. Original Puma. Tumia power hii. Ndiyo sasa, 200 liters of gold. Osio.